Hello, karibu tena katika Adobe Designer katika tutorial za Adobe Photoshop. Basi na leo hii nitakuonyesha tool kadhaa ambazo ni za msingi sana unapokuwa unafanya kazi. Let's say create a new document here katika A4 size, then press OK. Kama unavyoona katika mtiririko hapa, hizi tools ziko za kutosha. Hii tool ya kwanza ni move tool, yani yenyewe inatumika kudrag vitu kuvitoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano, kuna tool nyingine hii hapa. Hii ni tool ya shapes. Kwa mfano ni rectangle, tukaichora hapo rectangle yetu hiyo hapo ya pembe nne. Sasa hii tool hii hapa ya kwanza inatumika kumove, hii inatumika kuipeleka sehemu yote tunayoitaka. Then kama haijaonyesha zile options za kuadjust, utakuja hapo show transform control hiyo. Kwa hiyo pia hiyo tu unaweza ukaitanua vile ambavyo unaitaka na ukaibana. Kwa hiyo hii tu inatumika mara nyingi kumove. Ni tool ya msingi sana. Tool yetu nyingine ni ya pili. Hii ni ya kuselect rectangle selection, ambayo yenyewe kwa mfano nahitaji tu eneo dogo kama hapa chini, to drag nitakuwa nimeiselect. Ina maana hii mistari inakuwa inafanya kama animation ikicheza. Ina maana ni hicho kiselect, ni hicho tu. Changes zote nitakazofanya zitatokea hapa. Kwa mfano nataka kuchange kuadd color, nikija hapa chini nikaja katika solid color, then nikaweka black, press OK. Ina maana only sehemu iliyokuwa affected ni hii ambayo nimeiselect, na nikija katika move tool naweza nikaimove tu hiyo sehemu kama unavyoona hapo. Hiyo ni tool namba moja, ni ya kumove na kuselect. Tool nyingine ya msingi ni tool ya kucrop. Hii hapa, na shortcut yake ni C. Ukipress C tu kwenye keyboard utakuwa umecrop. Kwa mfano hapo nataka kucrop hivi, na crop na ipunguza, kubana sehemu za huku na huku, crop tool hii hapa. Tool nyingine ya msingi ni text tool, hii T. Hiyo ni tool ya tatu. Ukiselect imechorwa T, una uwezo wa kudrag na kuchora text box, wengi tumezoea kama hivyo, ambayo wenyewe unaweza ukaandika humu ndani. Hapo nimeandika, ni press M, then unaweza uka highlight, alafu ukaja uka change font size, ongezeka, then ukaweka hapo kaka center, then font type ukaja uka change whatever as you wish itakavyokuwa. Then hapa color, let's say nachagua red na press OK. Okay, imekuwa hivyo. Hiyo ni tool moja wapo pia kati ya tool muhimu. Nyingine ni hii hapa, tool ya tano ni hii hapa ya shape. Ukilight click utakutana na shapes mbalimbali ambazo zimekuwa, mfano kuna rectangle, kuna round rectangle tool, kuna eclipse, kuna polygon, then kuna line, kuna custom shape. Hii custom shape unapenda utumie hii kwa sababu shape zote hapo juu zinakuwepo ndani ya hii custom shape. Na uzuri wa hii, kuna namna ya kuadd custom shape zikawa nyingi zaidi. Kwa mfano kwa kwenye custom, kaja kwenye icon ya more option au ya setting, then uka click, kuna hizi hapa, let's say tuka place all, then append. You see kuna baadhi ya tools zinaongezeka kama hizo hapo. Na mfano nika select, let's say hii hapa, inaweza nikachora hapo kwenye layer yetu, itaongezeka. Nikitaka kuimove nirudi kwenye tool namba moja na imove. So hizi ni tool tano za msingi ambazo utakuwa ukizitumia
mara kwa mara unapokuwa unatumia Adobe Photoshop. Tafadhali endelea kuwa nasi na asante kwa kunisikia.